Leo nataka niongee mambo ya msingi sana, mambo ambayo yana ufahamu ndani yake kwa ajili ya kuweza kutusaidia au kwa ajili ya kuweza kutoa ushauri ambao ulio mzuri, kwa sababu sisi huwa tunasimama kama eneo la washauri. Tutaenda kuongea vitu vya msingi sana. Naomba tuweze kusikilizana, kwa sababu nakuja kulizungumzia hapa kwa sababu kupitia media naamini jumbe huwa zinafika maeneo mbalimbali, na hasa nitakuja kuzungumzia juu ya nchi yetu ya Tanzania, bunge, serikali, mahakama kwa ujumla. Nataka niongee haya kwa sababu wengi tumekuwa tukisikia malalamishi ya watu mbalimbali baada ya kuwa kuna marais wanaokuwa kichaguliwa, hatimaye labda baadhi ya wanadamu au baadhi ya watu labda wasiridhike na vile wanavyoona mambo jinsi yanavyoenda, hatimaye watu wengi kuanza kulalamika na kuanza kueleza vitu ambavyo haviko sawa, wengine mpaka kutukana, wengine mpaka kuanza kukamatwa, wengine mpaka kuwa wanapigwa, kwa sababu kuna maeneo mengi unakuta wengi wanavuka mipaka na kuanza kutoa maneno ya kashfa, hatimaye watu wengi kukaa katika sintofahamu. Sasa kuna jambo ambalo nitalieleza litakaloweza kuleta msaada mkubwa sana kama mshauri, kwa sababu sisi kama wana wa Mungu huwa kuna vitu ambavyo huwa hatuwezi kunyamaza kuzungumza, lazima tuseme kwa sehemu, ili yale mawazo yetu na sisi yachukuliwe, kwa sababu kila mtu ambaye ni raia wa Tanzania anaweza kutoa hoja, akachangia jambo ili liweze kuangaliwa, likiwa lina maana linafaa linachukuliwa, halifai halina maana linawekwa pembeni, hakuna kinachoharibika, lakini ujumbe unakuwa umefika kwa sehemu yake. Umeona mambo mengi ambayo yamekuwa yakitokea na wengi wakawa labda hawaelewi zaidi. Naomba nianze kuzungumza jambo moja kwanza hapa. Wengi wetu tunajua kwamba katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna mihimili mitatu: kuna bunge, kuna serikali na kuna mahakama. Maana katika hii mihimili mitatu ndio inafanya taifa sasa linasimama. Kwa sababu gani? Ni mihimili inayosimama kuishikilia nchi. Sasa nitaeleweka ni kwa nini naongea hii mihimili mitatu. Sasa inapotokea kwamba anataka teuliwe rais, ilitakiwa kwanza, huu ni ushauri sasa, ilitakiwa kwanza ile mihimili mitatu kama jinsi ilivyo bunge, serikali, mahakama, wao kama wao wakae kwanza pamoja ili kuunda mkakati ambao ule mkakati yule atakayeteuliwa ni kama rais atakapoingia katika madaraka aende kutendea kazi kile ambacho bunge, serikali, mahakama imekaa na ikapitisha, na likafahamika kabisa kwamba jamani, kuna utaratibu ambao umetolewa na bunge, serikali, mahakama kwa mtawala anayekuja. Lengo ni nini? Lengo asije akawa na mawazo yake fulani, na ndio maana ili jambo limekuja kuathiri watu wengi sana. Inapotokea akaja mtawala, yule mtawala akawa ana macho ya kuona kitu fulani, akaamua aanze kuleta mabadiliko, pale kuna watu moja kwa moja huwa wanaanza kwenda kumshambulia yeye moja kwa moja. Hawawezi kutambua kwamba labda kuna mahali yale maelekezo yametoka. Wao wanajua yule pale ndani anajifanya sasa hivi ana akili sana, ndio wanaanza kutafuta jinsi ya kuwaua. Ili jambo naamini mmeliona kwa Ibrahim Traore, rais wa Burkina Faso. Umeona hiki kitu ambacho sasa hivi yuko anaendelea kufanya, ametaka yeye nchi yao ikae katika namna hivyo ambavyo ninyi mmesikia na kufahamu. Kwa hiyo kuna watu wanaokuja kuona kwamba huyu mtu yeye kama yeye anajifanya sasa na akili kuliko sisi, kwa wanaanza kufanya namna ya kumuua. Ni watu wengi waliopo thubutu kufanya mambo fulani, kuleta mabadiliko fulani, walitaka kuanza kupigwa, wengine kuuliwa kabisa vibaya. Ni watu wengi sana ambao wengi mnawafahamu. Kuna kina Thomas Sankara wa kule Burkina Faso, kuna Muammar Gaddafi wa kule Libya,
hata rais wetu Magufuli aliyeondoka, wengi naamini mnakumbuka kwamba kuna clip nishatoka kwenye mtandao huu. Ukiingia kwenye video zangu utaona naeleza kwamba waliompa sumu Magufuli ni wapumbavu. Niliandika ujumbe huko kwa sababu aliongea kwa kinywa chake mwenyewe. Mpaka wanampa sumu kumuinda. Shida ni nini? Shida wameona kuna mfumo fulani anataka kuuleta ule mfumo. Hata katika ule mfumo kuna watu wengine ambao wana tabia za hovyo, ambao wanaona kuna vitu vyao vitaharibika. Hivyo wanaamua sasa kuanza kumtengenezea sumu. Sasa labda niulize swali. Ingetokea imekaa bunge, serikali, mahakama ikaunda jambo fulani, hapo likaletwa ikajulikana ili jambo limeundwa na bunge, serikali, mahakama, wangeipa sumu serikali, wangeipa sumu bunge, wangeipa sumu mahakama, au wangeua bunge, wangeua mahakama, wangeua serikali? Wasingeweza, kwa sababu inajulikana kwamba ni utaratibu ambao umetungwa na mihimili ya nchi, sio mtu pekee yake. Hapana. Kwa sababu gani? Maana yake tawasiri ya mtu kuja akiwa na mawazo yake, anaweza katokea siku nyingine akaja rais ambaye ana mitazamo hasi, kwa hiyo akasababisha mambo fulani mengi yakaharibika, watu wakaanza kuleta lawama, kumbe wasijue huyu mtu anakuja kuleta vitu vyake mwenyewe, si vitu ambavyo labda bunge, serikali na mahakama vimekaa vikapitisha. Ndio maana matokeo yake wale watu wanaanza kuletewa shida na bahati mbaya sasa kiukweli unaokutaga mara nyingi wanaokwenda kuleta shida ni wale mafisadi, kwa sababu mfano mmeona kuna watu wengi walikuwa wanapokea mishahara ambao hawajafanyia kazi. Haya, wao wakiondolewa wanalalamika, wanaumia. Lakini wao wanaumiza serikali. Yaani serikali wanaumizaje? Wanaiumiza kwa kuibia pesa. Haya, wamegundulika wao kwamba wanafanya uhaini, alafu wanapotimuliwa wao wanaumia. Mbona hawakuumia walipokuwa wanaumiza serikali? Kwa lazima uweze kujua mtu muovu, mtu mbaya akiwa amekaliwa kwenye koo ili aweze kutengenezwa, huwa hawezi kupenda. Ndio maana wengi naona watawala wengi walipoanza kufanya vitu fulani, wengi walianza kuchukizwa. Wale ni watu wabaya ndani yao. Ndio maana wanaanza kusuka njama ya kutaka kuanza kuwaua. Na ndicho kinachosababisha na kufanya anapoingia rais mwingine hawezi kudhubutu kufanya kile alichokifanya yule mwingine, maana anaweza kuwa anajua kwamba nikithubutu tu kufanya alichofanywa fulani na mimi nitafanya hiki. Umeona Ibrahim Traore, ni majaribio mangapi yamefanyika ili kumuondoa duniani? Yako mengi. Mara majaribio ya sumu, mara majaribio ya kuuliwa na bunduki, mara anatumiwa masniper wa kulenga wa kutungua wa umbali mrefu, mara anatumiwa sio vitu gani, mara wale walio karibu yake. Haya yote wanakuwa najua yeye ndo kaanzisha ili wazo. Lakini light kana kwamba ingeonekana kwamba ni jambo ambalo limetoka kwenye bunge, serikali, mahakama ikapitisha, kaamue, kachakata, malaki tayari yule anayeingia madarakani hawezi kusumbuliwa, kwa sababu wanajua anakwenda kutekeleza wazo ambalo tayari limeshaundwa na bunge, serikali na mahakama. Hii itawaepushia viongozi wengi kuuliwa ovyo, na itawafanya hata itengeneze viongozi ambao watakuwa hawana woga kwenda kufanya jambo, kwa sababu wanajua hili jambo limeshajulikana kwamba mihimili mitatu imeshatoa maelekezo au maagizo kwamba kinachotakiwa kifanyike ni 1, 2, 3. Yule mtu atakuwa na ujasiri, la sivyo ikiwa haiko hivyo watakuwa nakuja tu watu wengine kushika nchi, wataongoza kwa namna wanavyojua wao. Hata vitu vikienda tofauti wao watanyamaza kimya ili ionekane hakuna shida na wasumbuliwe. Na mambo haya kama jinsi nilivyoeleza kuhusu mihimili kukaa pamoja yatakuja kuepusha mpaka mambo haya maugomvi ya vyama. Ninyi wenyewe mnaona mara si walio upinzani na walio kwenye chama tawala, mara si kina Tundu Lissu wanavutana huko na kule. Mimi sina chama, ila naongea tu kwa ajili ya kuweza kutengeneza hii mpaka vyama fulani vinaanza kuona kuna jambo fulani haliko sawa. Kuna jambo fulani haliko sawa. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba katika vile vyama vyao wanatizama na kuona kwamba kuna dosari fulani. Ingekuwa laiti kwamba bunge limekaa pamoja, serikali, mahakama vikakaa pamoja, ikaundwa jambo fulani na wale ambao ni wapinzani siwamo kule, kwa zile hoja ambazo zitakazojengwa zitajengwa na watu aina zote. Maana katika bunge wamo mpaka wapinzani kwenye bunge, na chama tawala wabunge wamo pia. Kwa wabunge wapogo vyama vyote, iwe ni ACT Wazalendo, iwe ni Chadema, sio nini, vyote vyama vyote wamo wabunge. Kwa hiyo ikiwa watu wamekaa na kupitisha jambo litakwenda kutekelezwa, tayari hakuwezi kuwa tena na ugomvi wa vyama. Na mtu ambaye anayekwenda kugombea hata urais hawezi kuwa tena na shida yote ile, kwa sababu yeye atakwenda kutekeleza maono ambayo yamekwisha kupangwa, ila sio yale yanayotoka kwenye kichwa chake yeye mwenyewe. Manake yakiwa yako sawa watu watakubali kwenda na hivyo hivyo. Kwa lazima kuwepo na utaratibu.
utaratibu huu utaenda kujenga. Ndio maana hata baadhi ya makanisa fulani, jaribu kuliongea hili, baadhi ya makanisa fulani unakuta wameweka utaratibu kwamba watumishi wa hili kanisa lazima watembee katika mfumo huu, wakitoka nje hapa tunawatimua. Kwa hiyo hata rais anaweza kufika hatua ya kuondolewa atakapokuwa hajatembea sawa sawa na ile mihimili jinsi ilivyopanga mambo ya kai. Maana hiyo itaenda kujenga, kwa sababu rais si mtumishi anayekwenda kutumikia taifa. Maana anakwenda kutumikia maono ambayo yameshapangwa na kuonekana kwamba tunataka taifa lifike hapa. Na wale wapangaji wenyewe lazima na wenyewe waangaliwe, ili wasio wapangaji ambao ndani yao wana ufisadi ndani yao. Maana wao ni watu kweli ambao ni wazalendo, ambao wanaoweza kuwa na uchungu wa nchi, wanaoweza kutambua kwamba tunatakiwa tufike wapi, twende wapi. Hao ndio waweze pia kupewa kipaumbele katika hivi vikao vyote hivyo, ili mambo yaweze kukaa sawa. Maana mimi naamini kwamba katika kila kundi la watu 10, si wote walio wema, si wote walio na mawazo mazuri. Mmekuwa mkisikia wengi wanasema sio Afrika sio labda hawana akili. Si kwamba Afrika hatuna akili. Akili wa Afrika wanayo kabisa, tunayo kabisa akili, isipokuwa wengi wanaogopa kuthubutu kufanya kitu. Na kinachofanya kuogopa ndio hiki ambacho nilikuwa nawaambia hapa. Laiti kama kuna jambo lingetungwa mapema, mtu hawezi kuogopa kuthubutu kufanya jambo. Ukienda kunukuu maandiko, maana hata mtu anapokuwa kiapishwa kuwa rais, huwa maandiko yanatajwa pia. Huwa kama ni Mkristo anashika Biblia, kama ni Muislamu anashika masahafu. Katika waraka wa kwanza wa Yohana, ile sura ya 5 mstari wa 20, nikinukuu Biblia inasema kwamba nasi tunajua ya kuwa mwana Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili. Kwa hiyo kumbe watu wote ambao Mungu ametujia tumepewa akili. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye hana akili. Watu wote sisi tuna akili. Kila mtu yumbwa na Mungu, awe mzungu au Mwafrika, wote tuna akili. Sema tu kuna wengi wanaogopa kufanya jambo kwa sababu ya vitu kama hivyo ambavyo nimeviona. Kwa hiyo na nchi nyingi ambazo mnaona, kuna nchi pia ile nchi ya Namibia, kuna mama ambaye ni rais kiongozi, na yeye kuna mambo kaanza kuyarekebisha, ile inaweza kufanya mambo mengi yakae vizuri. Kwa hiyo kwa ushauri kama huu, na mimi ninapokwenda kutendewa kazi, kuna vitu vingi sana ambavyo vinakwenda kubadilika. Siongea kuchochea labda sio malumbano vitu gani, hapana, ila tu tuweze kutambua nafasi yetu na kufanya vitu katika mfumo ambao ulio sahihi zaidi. Nilifurahi sana nilipoona Dr. Speaker alipoteuliwa kuwa rais wa umoja wa wabunge duniani. Kuna point za msingi sana alikuwa anazungumza kule, na mimi wengi mtaelewa kwamba kumbe sasa hata sisi wenyewe si kwamba hatuna ufahamu tunao wa kutosha. Kwa hiyo kuna vitu fulani vikikaa tu sawa, tutaepusha magomvi mengi, malumbano mengi, watu kukamata labda sio na kutupa gerezani. Tutaepusha vitu vingi ambavyo vitafanya hata watu wakiwa wanasikia hata kwenye taarifa za habari wataelewa sasa kwamba kumbe tunatoka hapa kuelekea hapa.